Hii ni ACR Online TV, mahali ambapo unajipatia taarifa zote za kiburudani. Lakini kama wewe bado haujasubscribe, basi fanya hivyo ili uweze kujipatia taarifa zetu zote mpya tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya ACR Online TV. Bwana, jambo ambalo lilitokea usiku wa jana pale kwenye ukumbi wa Hyatt Legacy, hususani kwenye ile event ya miaka 20 ya Alikiba katika maisha yake ama katika safari yake ya mziki, hususani humziki wa Bongo Flava. Jana bwana, kulikuwa kuna bonge moja la event ambalo lilikuwa linaendelea pale kwenye ukumbi wa Hyatt Legacy, event ambayo imehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wasanii, viongozi pamoja na watu wengine mbalimbali. Na katika event hii tumeshuhudia matukio mbalimbali ambayo binafsi kiukweli yamekuwa yamenivutia ile sana. Na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kunivutia ni kumuona aliyekuwa rais wa awamu ya nne, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na yeye alihudhuria katika event hiyo hapo ambayo ilifanyika usiku wa jana pale kwenye ukumbi wa Hyatt Legacy. Pia kwenye event hii ilihusisha uzinduzi wa media ambayo King Kiba alizindua usiku ule wa jana, ambayo aliipa jina la Crown FM na Crown TV. Hizi media zitakuwa chini ya kwake yeye, yani atakuwa ndio CEO wa media hizi hapa. Kama wewe bado ulikuwa ujui uwapa mchongo, basi baki na mimi hapa na kusogezea umchongo mzima mzima toka ule usiku wa jana, ya matukio yote ambayo ilikuwa inaendelea pale, kipi kilifanyika, kuna vitu vingapi ambavyo vilielezewa pale, mimi na kusogezea siku ya leo. Ila wewe inabidi ubaki na mimi hapa. Sasa siku ya jana pale tulishuhudia event hii hapa, event ambayo King Kiba yeye aliweza kuzindua media yake, ambayo alizindua Crown FM pamoja na Crown TV. Na mpaka sasa hivi media hizi ni tayari zimeshaanza kufanya kazi. Na ukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ukisearch neno la Crown FM utaiona page ya Crown FM ambayo tayari ipo pale, imekwisha updateiwa. Kuna taarifa baadhi zipo pale ukiingia, utakutana na mambo mbalimbali. Na ngoja basi nikupitishe, kama wewe bado hujaweza kuishuhudia hiyo hapo page ya Crown FM, ngoja nikupitishe ndo ili tuweze kwenda sawa. Na hii hapa ndio page ya Crown FM kwa jinsi inavyoonekana. Tunaona hapa kuna mahojiano mbalimbali ya wasanii, pamoja kuna mahojiano ambayo yule mtangazaji ama host wa jana ambaye alikuwa anafanya mahojiano na watu mbalimbali pale kwenye ukumbi wa Hyatt Legacy, wanamuita Sky, ambaye amefanya mahojiano na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu ni rais wa awamu ya 4 Jamhuri ya Muungano wa Kitanzania. Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviweka kwenye hii hapa page vinahusiana moja kwa moja na media yao ambayo ni Crown FM pamoja na Crown TV. Sasa ili uweze kuzipata hizi hapa frequency na uweze kupata vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea katika Crown FM na Crown TV, hizi hapa ndo frequency za Crown FM zinavyopatikana katika baadhi ya mikoa. Tunafahamu media ndio imeanza Kwa hiyo imeanza na mikoa baadhi ikiwemo Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na Tanga. Kwa hiyo hii ni mikoa ambayo kuitafuta hii FM kwa frequency za 92.1 utaipata. Kwa hiyo kwa wewe hapo uliokuepo Zanzibar, ukiitafuta hii frequency ya 92.1 utaweza kupata matangazo haya moja kwa moja. Na wewe uliokuepo Dar es Salaam, ukitafuta hii FM kwa frequency za 92.1 unaweza ukaipata na ukasikiliza matangazo haya moja kwa moja. Vile vile kwa aliyekuepo Tanga na Pwani, wote ukiweza kuitafuta hii kwa frequency za 92.1 unaweza ukajipatia na unaweza ukasikiliza moja kwa moja matukio yote yanayoendelea katika media hizi hapa. Kwa hiyo bwana, ngoja nikwambie sasa kwenye usiku wa jana ni mambo gani ambayo yaliweza kutokea pale na vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea pale usiku wa jana. Jana kulikuwa kuna show mbalimbali ambazo ziliweza kuperformiwa na wasanii mbalimbali kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Na tunafahamu event hiyo usiku wa jana iliweza kuhudhuriwa na wasanii mbalimbali akiwepo Mario, wakina Omi Dimples, kuna amehudhuria pale Maua Sama, kuna wasanii wa Kings Music walikuwepo pale, yani namzungumzia Abdu Kiba pamoja na wasanii wengine ambao wapo kwenye record label ya Kings Music. Kuna Banaba Boy nilimshuhudia pale usiku wa jana. Kwa hiyo katika event hii hapa pia kulikuwa kuna show ambazo hawa wasanii waliweza kufanya ama kuperform katika uzinduzi wa media ya Crown FM na Crown TV ambayo ipo chini ya CEO Alikiba. Vile vile King Kiba ameweza kuelezea kwa nini uweze kuifuatilia Crown FM.
FM au kwa nini wewe uweze kuitazama Crown TV na kuifuatilia matangazo yake yanaoruka moja kwa moja kukujia wewe. Crown TV King Kiba kwa maelezo yake ambayo ameyatoa amesema ya kwamba media ni chombo chenye nguvu sana. Media ndio ilimfanya Alikiba kuwa Alikiba huyu ambaye sisi tunamfahamu hii leo. Pia msanii Alikiba amesema kwamba yeye katika makuzi yake alikuwa hawezi kulala bila kuweza kusikiliza radio. Na pia msanii Alikiba kuishia hapo, aliweza kusema kwamba changamoto ambazo yeye amezipitia ndizo zimeweza kumfanya na kuamua kuweza kuleta media hii ya Crown FM kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu pamoja na wafuatiliaji wengine katika anga zima la utangazaji. Na pia msanii huyu ameweza kuongezea na kusema kwamba Crown Media inahusisha mambo manne, kwa maana ya kwamba kuna television, masuala mazima ya kuona kutazama vipindi mbalimbali kwa njia ya runinga. Pia msanii huyu ameweza kusema kwamba kuna Crown FM ambayo ni radio, kwa maana ya kwamba kusikiliza, unaweza ukasikiliza Crown FM mahali popote ulipo kwa frequency ambazo unaweza kwa frequency ambazo zinapatikana katika mahali ambapo ulipo. Kwa mfano frequency ya 92.1, frequency ambayo inapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani pamoja na Tanga. Pia Crown FM kuna digital platform mbalimbali ambazo wewe mfuatiliaji unaweza kuyapata matangazo haya moja kwa moja ukiwa katika kiganjani kwako. Yani unaweza ukayasikiliza matangazo haya kutoka Crown FM popote ulipo, mahali popote unaweza ukayapata bila shaka kupitia kiganjani kwako. Pia msanii Alikiba ameeleza kwamba Crown FM imekuja kwa ajili ya kupata majawabu ya maswali ambayo watu wanajiuliza, na pia imekuja kuleta ubora na utofauti na media nyingine ambazo ziliweza kuzinduliwa hapo nyuma. Pia msanii Alikiba amesema kwamba kasi ambayo wanatumia na ubunifu katika huduma hii ya Crown FM ni itakuwa ni maradufu ya ile kasi ambayo mmezoea kuziona katika media nyingine. Hayo ni maneno baadhi ambayo Alikiba alikuwa anayasema usiku ule wa jana katika ukumbi wa Hyatt Legas kwenye eventi yake ya miaka 20 ya yeye King Kiba kuweza kudumu katika game zima la Bongo Flava. Binafsi kwa upande wangu, kikitu ambacho msanii Alikiba ameweza kukifanya mimi kimenifurahisha ile kinoma noma, kwa sababu tulianza kusikia tetesi ya kwamba Alikiba anakuja na media sijui hapa na pale imeenda hivi mara vile. Kwa hiyo watu wengi walizania ni utani, maana tumeshazoea wasanii hao kuweza kutembelea kiki si unajua. Kwa hiyo msanii Alikiba ama King Kiba ameweza kutuzilishia kwamba ana udhubutu wa kuweza kufanya jambo fulani na likaenda, licha kuona kwamba jambo ambalo analifanya kuna baadhi ya watu wamekwishaanzisha na zina fanya vizuri media zao ile kinoma noma. Na hii media, ujua media hii inaweza kusaidia kana mna moja ama nyingine katika utoaji wa ajira. Tunafahamu ukianzisha media kama hii una uhitaji wa watangazaji, una uhitaji wa maproducer, una uhitaji wa mamanager. Kwa hiyo hizi zote ni nafasi ambazo mtu unaweza ukazipata kulingana na kile ambacho amekianzisha msanii huyu Alikiba. Na pia kwenye uzinduzi huu ama event hii hapa tumeweza kumshuhudia Mwijaku alikuwepo pia kwenye event hii hapa, lakini Mwijaku naye aliweza kufanya jambo lake usiku ule wa jana pale kwenye ukumbi wa Hyatt Legas. Kama tunavyojua bwana Mwijaku ni mtu ambaye hawezi kuishiwa vitimbwi na mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo Mwijaku usiku wa jana aliweza kwenda kumtunza King Kiba, na katika harakati za kumtunza bwana King Kiba alitokea Doto Magari, na kitu ambacho aliweza kukitengeneza pale bwana ilikuwa inafurahisha na iliwapendeza watu wengi, kwa maana kwamba watu hao wawili walikuwa kama wanashindana fulani katika kumtunza King Kiba. Kwa hiyo pale mikwanja ilikuwa inadondoka. Huyu Mwijaku akitoa mpunga huu, Doto Magari anaweka mpunga huu hapa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea usiku wa jana wakati wa uzinduzi wa Crown Media ambayo ipo chini ya msanii ama ipo chini ya CEO Harry Kiba. Sasa ni nafasi ya kwako wewe hapo kuchati na mimi hapa kuniambia mtazamo wako kuhusiana na event ambayo msanii Alikiba alifanya usiku wa jana pale kwenye ukumbi wa Hyatt Legas na kuzindua media yake inayofahamika kwa jina la Crown. Njoo niambie wewe mtazamo wako kuhusiana na uzinduzi huu hapa wa media hii hapa ya King Alikiba. Je, inaweza kuleta tofauti wowote katika anga zima la utangazaji? Pia usisahau kulike, kushare na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimi.